Bwana anaahidi haraka ziko nyingi pale. Tukikaa katika Bwana, Bwana atatenda mambo makubwa kwa ajili ya kanisa. Hebu tukasome Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 13. Tukaangalie pale nini Bwana anaagiza kwa watu ambao wamekaa mbele zake na kutumika. Hebu tuangalie kitabu hicho, funguo unayesoma. Naomba watumishi wa Mungu ambao unaosoma ufungue kitabu hicho usome. Sura ya 28 mstari wa kwanza hadi ule wa 13. Tasoma. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizia leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Amen. Hebu tuangalie tu kwanza kwamba utakapoisikiliza sauti ya Bwana. Na kichwa cha habari nimekipa kwamba kusikiliza sauti ya Bwana kwa bidii. Utakapoisikiliza sauti ya Bwana kwa bidii, ndipo yanapata asema Bwana ataachilia, atakutukuza kati ya mataifa. Haleluya. Utatukuzwa utakapoisikia sauti ya Bwana inapokujilia na kusema. Na sauti ya Bwana huwezi kuisikia, wengine utasikia kwa ndoto, lakini unapoisikia kwa neno, ni sauti ya Bwana inaongea. Amen. Kwa unapoisikiliza hiyo sauti na ukatenda, Bwana hatakuacha, atakutukuza tu, atakuinua. Hata kama ulikuwa chini, utainuliwa juu. Haleluya. Amina kanisa. Amen. Endelea baba. Mstari wa 2. Na baraka hizi zote zitakujilia na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Ameendelea kusisitiza. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Amina. Watumishi wa Mungu, nilipokuwa na tafakari nikasema, Mungu wa Israeli, hebu bariki kazi yako. Hebu wabariki wachungaji wetu. Wachungaji wengine wako katika mazingira magumu, wako mjini, wako wengine shambani. Makanisa hayalingani, sio jamani? Kuna wengine leo hii kanisa mambo hayo hawana habari. Kwa hiyo lakini Mungu yupo hata kijijini, atabariki. Atawabariki hao watumishi wa Mungu. Limenitesa sana kwamba wale ambao wengine hawana wazo, hawana lolote. Hata siku za sikukuu zetu za idara, unashangaa kanisa lingine wanasema hatujafanya. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Mungu anaishi, lakini Bwana yuko pamoja naye katika kijiji. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atatubariki katika kazi zetu za mashambani, hata tunazozifanya za mjini. Atabariki, atakubarikia katika kazi yako ile ya mikono unayoifanya. Haleluya. Amina. Asante. Mstari wa 4. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7. Amina. Mtu yako kidogo. Bwana anazo baraka. Nimekaa nikatafakari nikasema mimi sina cha kusema, lakini hili neno hebu likatujenge Mungu. Hebu likatusimamishe kwa upya. Unapoisikiliza sauti ya Bwana kwa bidii, ndipo anapoahidi za baraka hizo. Asema atabariki atakapounga unaroweka. Atabarikia watoto wako, atabarikia mifugo, atabarikia kazi zako, biashara, atabariki kila kitu unachokifanya. Mungu yeye ni wa baraka. Haleluya. Haleluya. Ukiamua kufuga nguruwe atabariki. Nguruwe wengine watakufa, wengine wako watastawi. Ukiamua kufuga ng'ombe, Bwana atabariki. Uzao wa tumbo lako Bwana atabariki. Haleluya. Haleluya kanisa. Mungu atusaidie. Bwana anaahidi baraka kwa yeyote anayefanya vizuri, akatenda mema. Bwana anabariki. Anazo baraka. Anafungulia madirisha ya mbinguni, tena anasema nijaribuni muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni kwa ya baraka ikanyesha. Haleluya. Tena ameahidi kwamba nchi yako pia itabarikiwa. Mvua ya baraka itanyesha. Mashamba hivi tunalia, tunasema Mungu tunahitaji hali ya hewa hii iwe nzuri ili tubarikiwe katika kazi zetu za mikono. Wengine hatuna kazi zingine, lakini tuna kazi za mashambani. Bwana atabariki huko. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu
nchi yetu. Tulikuwa tunajiuliza, tunafikiri nchi yetu sasa, jamani, wanasema kuna hili na lile, lakini kwa vile mtumishi wa Mungu umekaa magotini, umeomba kwa ajili ya nchi yetu, Bwana atatenda mema. Haleluya, haleluya, na amani itashuka juu ya taifa letu. Ni maombi yetu makubwa kwamba nchi yetu iwe na amani. Hatutaki vita, hatutaki bunduki, hatutaki mauaji. Tunakataa na tumeshakataa. Tunamwamini Mungu anakwenda kufanya hivyo, maana mtumishi wa Mungu umetenda vyema, umefanya vyema, umemgusa Mungu aliye mbinguni, hata kutenda mema juu yetu. Haleluya, amen. Endelea baba, umefika mstari wa 8. Ndio. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Mstari wa 9. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuitwa. Tarudia mstari wa 10. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako, na uzao wa wanyama wako wa mifugo, na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Mstari wa 13. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hu chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kufanya. Hebu urudie kwa mstari wa 13. Mstari wa 13. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakaposikiza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizaye fanya. Amina. Asante. Huu mstari wa 13 anaendelea kusisitiza kwamba utakapofanya kwa moyo wako wote, kwa bidii, anasema hivi, hatutakopa bali tutakopesha. Haleluya, amen. Tutakuwa uheri, hata uzao wa tumbo yetu utaitwa heri. Haleluya, ni heri, uitwe heri katikati ya jamii, wakwambie mwanamke ana heri, anamtumikia Mungu wake. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, katika kufanya kazi ya Mungu, unapofanya, Bwana anazo ahadi, hatutapungukiwa. Amesema hatutakopa bali tutakopesha. Kwa uzao wa tumbo letu utabarikiwa. Hizi maiki leo